Huyo mwingine ni chief officer wa maji, mpigieni makofi. Na Kalinda kaune kega. Kalinda. Kalinda kale, kadheri kiratu nuko kuyugira. Kutu wa ugerinda. Huyo mwingine anaitwa Pithon, mpigieni makofi, in charge of sports na arts, yani ni chief officer wa michezo. Wale wengine wakifanya kazi serious, yeye ni michezo. Mpigieni makofi pia. Wewe sio chief officer kuja pande hii. Wewe ni msanii. Na utakuwa chief officer next in the next government. Sio hii. Ulienda kusuna ulikukitia hapa. Aya, huyu naye anaitwa captain, ni waziri wa biashara na utalii na marketing na usimuita kwa function yako kama hujapika chakula mzuri, appetite yake inakuanga juu. Tutaongozwa na waziri, tutoe wakati wa kuongea ni baadaye. We, najua umetoa lakini usiende kwanza. Waziri, ongoza hiki kundi. Mwaro. Mwaro Renge. Assalamu alaikum. Asante. Majina ni Jamal Oronyenje na niko na ripoti ya gavana hapa. Shilingi 15. Na mimi nitasukuma na yangu. Ha excellency ameweza kututumia shilingi 5000 na muavura rovita roa magana madatu. 15000. Na muavura rovita roa magana madatu roga mai. Andu wanda ni maru wame. Ako roi na maguru mai ridu gama. Ako roi kio te karandi. Maguru mai ri, very good. Nenda tu vuri na gava na karubeno ndu wako korua. Eru tirete muno paide amekuwa kisapotu wasanii wote. Nataka tumpigie ile ya moi. Moja. Bili. Tatu. Asante sana. Asante arafu. Waziri Jamal rasukuma na sika. Na waziri Jamal amesukuma na shilingi 5000 pia mpigieni makofi. Arafu tuko na chief officer wa maji, leta pesa. Tunajua umeuza maji ya kutosha, leta pesa. Leta pesa. Unataka kutusalimia? Leta pesa. Waziri chief officer wa maji ametuletea shilingi 5000 makofi. Na huyo kijana wake wakiingia wakikaa pale atia anaambia mama yake mimi sitaki kuingia kwa kanisa wewe. Wewe. Umeleta kasha ama ni kwazimu? Hapana. Na naona kwa wale tuko na pesa mingi kwa hivyo usitoe pesa kidogo. Na hii pesa ni Mungu amekupatia. Arabu hiyo singwere kaondote asiye? Eh. Anaongeza ngoja. Tafoti bali ya kanadi ya Python. Toa ushuhuda. Jamhuri ya Saragia gete. Eh. Kia senator county ya Embu. Bali na honorable Frida. Event ile sio tena itagirwa ni msima kiri ma event vote. Kuiona anareka kugwita baba. Bas. Na ninge na kama roto ndunawe gutiri yote kakatia. Na ile wale mwana utumaga nyaka message juu kambira. Na ni umani na message ya kushio ndiapa. Washaro mutembo tangu kiomba tini na supporti ya moshu na ngiri daro. Nina mwe kiri na ngiri giri. Thank you muno mweshimiwa. Gaini ya kuradime. Apa we kila shikana kwa mapu. Weo chivo visa we tu. Umenye vingoli u eta kia kitikia senita. Tika mwere kani mpeka nundu katari. Gana nye dale mwere. Timbeka. Ne imo. Ino mo. Ne iratu rangima. Emwe. Igele. Idato. Ne inya. Lasa tarambi, uruka, nukora tuika mwino ina kiremba. Unenda kutone kanuwa dana ina kiremba. Ndongi tuta mwino ina kiremba tarambia. Wende inya. Nisi gana. Inya. Ni tano lakini ungeza moja sasa. Aya, murete kia mwino ina kiremba kanuwa tare. Nini rauga ne inya kia rauga idano, murete kia u. Ni uongerera, oyu mwukulinu, nuwadhi kwa nga ila kini ya diete na njira ndasa mwono. Aina mwene maumombe, oyu. Utiete ya madhiga ili kondoe ya tuwe na mapasta na watabila mwani ni waru kamate we pasta asa uka naome nyewe nondo we pasta asa wanakidukiria eka ni kubitia mbi bas senator ame support pia na shilingi 2000 makofi manager du boys ametuma shilingi 5000 makofi
Tuina kidenji kirago chairman wa itakwa tene muyo e majinisio simengi ino dimuna yoi eta ya mui kidenji kirago siringi ngiri dano makofi tusome zote tuko na Java ametutumia shilingi 7500 makofi ya Java tafadhali Java ni kimwana kinini kuongera miaka lakini kimbia nyingi na kina factories kadhaa huko ndio kina promote ya youth haya tuina DG deputy governor asukuma governor na shilingi 5000 makofi ndio hapo chao sinjage wa M Sports House kana wa planning ato tumirangi 5000 makofi kedia muriega muriega rege Nimeta kwa Dennis kana Dash anawakilisha Ibrahim Swale the deputy speaker MCA wa Kirimari Ward alikuwa kwa na sisi leo lakini hangeweza kwa sababu lakini mkimo na gava mwenye Ondoni Soa I think you let him be mwana ke Nani yura uli nienda mbia chika na Ya ukava Ukava Lete Ino nizia suare kaa nizia gu Mwana kewe wa suare ya rato metone suare na ziringi ngirie kumi lakini ya leta kenda Oh ino Ino inge Tangia tanga sangia leta kenda Lusi ya ku Ino nizia suare Mweshimu wa suna kea to mna ziringi ngiri dhano Neka muere tukanini neka kenda ka function Sionde mpigenu makofi Sone ngiri vegutini rutambia kuruta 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 Suara ni muisiam. Imu anak siapa suara ukai mu musuku meta vadali mu evau nona mu evau. Diwau bijano asuale. Wapijie di makofi tafadhali wa kikuja. Mu evau ye. Nado raka du membia. Wei nuri tinggi kena mago suku me. Aya. Oyo deep state wakwa sarwa arutagiri gere. Asu kumwane snacks kora na ngiri snacks kona wewe te pesa bwana uyo na kera ukete na magana matano na vani ko vio munonge ra mengi matano kuma mvuko wewe ngi ko guare ta ngiri siga na siga na ngi ni vite go ko gutura tiga ndare tiga ndare gutura kinya 20 tiba to gutura gutura kinya 20 ndore hutu iba kuve nambi zo no kai butidie ga goni tiga goni Asa ni mvukore kambia Mvukore kwa kwa mvukore kwa liye rari Kwa mvukore kwa liye rari Kwa mvukore kwa liye rari Kwa siku manandwe 500 Kino atengi nyo ngiri ya kumina Ni makinia 18500 Asa 19500 Ete imataro mwena mwena mvuto Kende kinye ngiri 20 tutangase ngiri 20 20,000 Maani maere Tika kudida mbia siye tunoro Maani maere ya vai